kutangaza na kufurahia watu wako. Bwana nipe furaha moyo kuona wanasonga kiwango. Tusaidie we ni Mungu. Tusaidie ulivyosaidia Kalebu na Yoshua. Tusaidie we ni Mungu. Tusaidie wewe ni Mungu. Tusaidie Bwana. Yeyote aliyekupokea kwa ndani anze kuona mabadiliko. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Sema jirani, nimeamua kwenda mbele. Okay, kama uko na mtu mwenye amesimama, kuna watu wengine nitaomba Mungu atoe kati yetu. Sioni hata msaada yao. Labda wengine hata wali expire. Umejua kuna expired date. Kuna expired date. Kama mtu ali expire, atakani hapa kanyage mguu. Kanyaga kubwa kubwa. Kanyaga kubwa kubwa ukienda mbele. Songa mbele. Ambia jirani, nimeamua kusawia yaliyopita. Nimeamua kusawia yaliyopita. Nimefanyika upya. Nimefanyika upya. Mwambie nitaburuka kuanzia leo. Sasa utapata kama mtu anakuambia nitaburuka na kanika meisha. Mwambie nitaburuka kuanzia leo. Biashara yangu itaburuka. Nyote ninawapenda. Tumefunguliwa. Kama unasikia ndani mwako kuna kitu kama inaguza ni kama stima inakuai, yani umeamuka kuanzia leo. Nasema ya kale yamepita, yote ni mapya. Haleluya. Aicho mtu akikata kauli anataka kujiua, hata ukimpea chakula kigani kitamu hakioni ni kitamu. Hata umweke wimbo yenye anapendaka aoni ni tamu. Hata umtembeze peleka yeye wapi aone dunia na magorofa haoni kitu, ameamua kukufa. Ambia jirani, wewe ukiamua kukufa, kufa peke yako. Mimi nimefunguliwa. Mimi naanza kuburuka. Mimi naanza kupaa. Nasema funguliwa. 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 Haleluya. Nataka leo niwabariki leo. Mwaka huu jinsi niliwaambia njaa. Njaa. Njaa iko karibu kufika. Njaa itakuwa mbaya, mbaya, mbaya.